Ero kamano. Loka benja. Miru ya kanye. Uwe ni yogi unidu. Loka ni berle. And my personal friend. Uchalo wadwa. Uwele wakana sanga buka doki kom. Wanangamu miolandra sanga president. Mata marario. Ena loka. Tena. Amot kowira tena. Umin again. Tena. Umin wira tena. Kamu bit long Omnio
Arwaku, Kedadwaro, Mazo Ceremony Ganaka, Yodala Marka, Yenu Yokan will be the Bible. Mwalimu kwa nwa ni take charge. Tokuli kiteso chama ende, kuhu kambira, ya kajo uvuja marikajo chama. Chama almaru, maru kusitu isi waka wa zaya neno kapu. Timu wandai, timu wandai likani. Very good, wano watu. Kaya ane vijomo seko wane kwa gavana. Wale kubale kwa tuni, ya duma nito gavana, ya kapiji ruginjolo ngario. Uyo neno. Uyo matini, alo ngari. Security marwa mara leo kusonga udo leo leo serikali tisene no bwana mina nge duno enye mara la sangu kunini kwa konene bwana mtu kama na nyarumbe eh mineno ili alo ngali bichu genye bara kwa tuwe mara ni tuwe mwe neno wakala wicha baro kideno wika la sangu nini udo waruaki warika abuja serikali metiyo abuja mineno no watiyo kwa deka gavana kendani ya chairman Mara nego husong. Abu jasani aketi ini makosia sahul county. May God bless. Oh, mari chairman, mari CDF, chairman, mari CDF, mau buja word. Opio intellectual, opio wanda, opio intellectual, opio wari. Eh, buat batani esatik account. Ano opio ni mami makosia sahabu ayum. Mami, jadu aku memeja. Kedua orang gue ni, aku bersihkan hati you. What for chairman, mari CDF. Jesus kwa kemara, may God bless. Word mana yang baru dia orang kaji? Word mana yang mereka kaji kaji adalah apa? Eh, ini tu ini word mana? Ini yang harus kita dengar. Kalim, beruk kemar. Kau baru ni tu, kau baru kau ini, kau baru. Kau ini kau baru. Kau siapa yang kau ini kau? Lepas. Ale, mana super? Mana super? Super. Bagus super kan yang, bagus super kan yang.